Mama Kabichi. Nakuja. Kwa hiyo hapo mwenyewe ndio umetoka na pointi zako, ukaona huo ndio ushauri wa maana wa kunishauri mimi. Yaani wewe haujawahi kuongeaga pointi kwangu mimi. Sasa nisikilize. Kila sheria zina mipaka yake. Mimi ni kiongozi wa serikali. Siwezi kuingilia mambo ya majukumu ya familia, na ndio maana najaribu kutumia hekima na busara. Sawa sawa? Kiongozi, uko toka. Usinivunjie heshima sasa. Mimi nina akili zangu timamu ujue. Mimi sio chizi. Mimi mpaka nimekufuata kukuambia hili jambo. Nina maana kiongozi, tukiendelea kuacha vile watu wasizike, kiongozi utapata sifa mbaya kusema ukweli. Mbona wewe umekuwa kiherehere sana juu ya hili? Wewe linakuhusu nini? Msiba wako. Nimeshakwambia haya mambo hayanihusu. Mimi nasimama panapohitajika kusimamia. Elewa basi. Sawa. Lakini ungefikiria vizuri ninachokiongea kina maana kubwa ujue mbeleni. Wewe umetumwa. Sasa kawaambia waliokutuma kwamba mwenyekiti hashauriki na akili za kipumbavu. Mimi nafuata akili yangu, sio ya mtu mwingine. Sawa? Cha msingi toka hapa nenda pale ofisini kwangu kachukue fagio kanifanyie usafi ofisini kwangu. Ndio kazi yako, sio kunishauri mimi. Kichwa hiki kishauriwe na wandawazimu. Pumbavu wewe. Asante kiongozi. Ila usinielewe vibaya. Nilikuwa najaribu tu kukushauri kama kiongozi wangu wa kijiji ili kwa baadaye watu wasije wakakulaumu. Ila kwa kuwa umeamua kusimamia msimamo wako huo, watu wasizike na wewe umeungana na yule dogo, sawa? Family life. Si tutafanyaje yetu macho. Kwa hili mwenyekiti. Wewe huwezi kunishauri mimi, kazi yako kufanya usafi ofisini. Sawa sawa? Toa viguu vyako nenda kafanya usafi. Ni kweli hicho kitu ambacho unachokizungumza baba yangu. Lakini kusema ukweli mimi sina imani kabisa na mama yangu. Labda nikwambie kitu kimoja baba. Kuna mambo ambayo yanaendelea pale nyumbani kwetu. Kiukweli kila nikiyachunguza
nayaona hayako sawa kabisa, na ndio maana nimelileta hili swala kwako. Jifunze kukabiliana na matatizo yako mwenyewe. Mimi tayari kwa upande wangu nilishamaliza. Yule binti tulimlea kama wazazi wake katika misingi na maadili sahihi, akakuwa, tukakuozesha. Sasa yule ni majukumu yako. Lakini kushangaa, yani unakuja unajitilisha huruma na kutaka kunipa mimi mkweo majukumu ambayo hayanihusu. Umeona wapi? Yani mtu tukuozeshe, alafu tena mizigo yako tuje kuibeba sisi kwa misingi gani? Pambana na hali yako kijana. Huo ndo wanaume. Ukisikia ukubwa na utu uzima ndo huo. Hivyo unavyofanya sio sahihi kabisa. Unanikwaza. Samahani kama nitakuwa nimeukosea mzee wangu, ila hilo alikuwa kusudio langu. Na kitu kingine usichokijua babangu, maisha ya mke wangu Suzi yapo kwenye hatari kubwa sana, na nikijumlisha na hizi ndoto ambazo naziota mara kwa mara, nakosa ujasiri babangu. Inafikia stage mpaka naogopa baba. Unajua, neno ningejua huja baada. Na kimsingi mimi hapa, wewe unanichimba wewe. Unanichokonoa. Lakini hakuna neno ambalo mimi sijawahi kulisema. Lakini kwa mazingira mimi sitakiwi kurugia sana kwenye upande wako. Lakini kila kitu nimeshasema, ila wewe uwezo wako wa kung'amua ni mdogo. Na kuongezea kwa ziada, yule mama yako yule ni zaidi ya binadamu. Sasa wewe mwenyewe tafakari, afu utajua nini cha kufanya. Usinichimbe zaidi ya hapo. Lakini baba, lakini nini? Mbona unakuwa uelewi? Hivi niongee vipi utakuwa ubongo wako utauchekecha na kushughulisha uweze kuelewa? Hebu naomba niache bwana mdogo. Mimi nimeshakuozesha binti yangu. Lile ni jukumu lako wewe. Kwa hiyo sitaki. Mama dipenda. Suzi! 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 Suzi!
Kuna kitu hapa. Kiko wapi hiki? Hawa pumbavu wenzako wako wapi? Mwenyekiti, na kuheshimu. Alafu kumbuka hapa hapo kwenye mji wetu. Naweza ngakufanya kitu chochote kile. Sandra, unanitukana mimi? Umenisahau? Nikukumbushe, si ndio? Unanijua vizuri kabla ya kuwa mwenyekiti niliwafanya nini katika familia yenu. Sasa umenisahau, nitakukumbusha. Huo mdomo wako uwapelekea watu wengine, sio kwangu mimi. Wanda wazimu. Oh. Wewe umenipaka mafuta, si ndio? Kwa hiyo nataka kusema wewe hujanitukana. Afu sikia nikwambie wewe baba. Sikuogopi. Tena naomba ukome na uondoke hapa. Usije ukasababisha mambo mengine kabisa, kwa sababu nakuheshimu, naomba endelea kulinda heshima yako hivyo hivyo, usitake nikuvunjie heshima. Aha, kumbe wewe jeuri. Wacha sasa ukutane na jeuri mwenzako. Hii familia inaonekana ya kishenzi, wewe pamoja na familia yako wote. Sasa nitawaonyesha mimi nani. Kwenda bwana huko, tamuonesha nani wewe? Usovaa suwali kwa kiunoni, kazi kuzurula tu, kufuatilia mambo ya watu wasiokuhusu. Hivi unatuliaga kwako wewe? Najua pa kukushika. Nafufua makaburi. Maji utakuja kuitama. Mtizame. Mzee zima ovyo. Kusumbua watu tu wakiwa wametulia. Nilo, mbona ueleweki? Kwani kuna msiba afu unazurura? Sio vizuri uje unavyofanya hivyo. Chenga, yaani lazima mimi nisiwe sawa. Namtafuta mzee mmoja anaitwa Mzee Tano. Nilo, uko toka. Kwani kuna nini? Mbona umeshtuka hivyo? Subiri dakika moja. Chenga, control. Najua unamuogopa sana Tano, lakini mtu akiwa na shida kama hivi anaweza akakupa chochote ambacho unataka. Kwa hiyo Chenga, tuliza moyo, tuliza nafsi, jipe moyo wa ujasiri ili unaliweza kulipita. Sio jaribu gumu kwako. Hivi ulisema unamuulizia nani? Nimekwambia namtafuta Mzee Tano. Sawa. Mimi anakopatikana napajua. Naweza nikakupeleka vizuri tu, lakini kuna sheria ambazo inabidi uzifuate kutoka kwangu. Inabidi nikupe ili tuweze kwenda huko. Tukitaka kwenda huko ndugu yangu, lazima kwanza unipe chochote kitu ndo nikupeleke. Siwezi kukupeleka bure bure. Siwezi kuuza roho yangu pasi na sababu za msingi ndugu. Mama! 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 Suzi! Suzi!
Mama Kabichi, siku nyingine usisubutu tena kupita kwenye njia zangu. Leo nimekuonjesha tu, ila siku nyingine nitakupa ule kabisa. Yaani wewe una uchawi wako wa Bukujelo, unataka kushindana na mimi mwenye uchawi wa 100,000? Hivi unajua nilivyougaramia huu uchawi? Mama Kabichi, ukijichanganya tena sitokuacha. Nimekuonjesha leo. Kiti lazima nichukue mimi, sio wewe. Hivi unavyojiona unaanza kuchukua kile kiti, mimi ndo napaswa kukimiliki kile kiti. Fala mkubwa hivi. Sasa nanolea pia. Tatu. Ati. Akaangia kopi. Akafungua na akaangia. Akafungua. Familia huyo. Spaniso? Spaniso sijui chewa so, ila hayo mambo ya namba mimi mwenzangu hata sijui, tuachane nayo. Unaweza kujichanganya kabla kusema sio, ukasema sio. Watu wakaanza kushangaa, baba vipi videvu yote ile. Pole sana ndugu yangu. Hilo swala la Wema Sepetu kupata mtoto watu wengi limetuliza. Wewe naye kichwa chako tatizo akifikiri mbali. Hebu tulia, acha shobo kwanza. Nitakuelewesha vizuri. Bwana mdogo, samahani dakika moja, narudi. Sawa. Vumilia lakini jikaze, mtoto wa kiume. Sawa, usichelewe. Tuongee pembeni kidogo. Hamna shida. Usijali kaka. Yule Manunu huyu tutamuita Manono. Sawa kaka Tumbo lako linaenda kupasuka sasa hivi. Na mimi nakitaka hicho kiumbe chako. Nakitaka sana Tosusi. Gomenye tano. Nakuja mama,